Yes, it's a farm. Tunaenda pale sitaenda. Tunaenda Kizuiani. Toka Kizuiani. Mohamed Ismail Maundu. Ni nani? Mwenyekiti wa Vikindu Mashariki. Vikindu Mashariki. Kulikuwa tukio gani mwenyekiti hapa Bibijili? Tangu alfajiri ya leo. Tukio ambalo lilokuwepo hapa ni tukio la operation maalum ya askari kwa ajili ya kukamata majambazi. Kuna ni risasi ya kifua akafariki. Polisi amfariki mmoja. Baada ya hapo kwa hiyo baada ya hapo sasa askari kama unavyojua anakufa mtu lazima taharuki patikane hapa na pale. Lakini walipokuwa wanaendelea na majibishano sawa mpaka hatua ya mwisho wakapatikana watu 7 ndani. Lakini mwanaume mmoja ambaye kwamba alikuwa wa mwisho kabisa. Lakini hakuna silaha iliyopatikana. Kwa hiyo nasema kwa mtazamo wa haraka sawa inaonekana kwamba yule aliyefanya tukio lile kwa haraka aliwahi kukimbia na silaha. Kwa hiyo hakupatikana, lakini waliokamatwa ni wapo na wamechukuliwa na askari kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo zaidi. Kwa hiyo katika tukio hili alifariki ni askari huyo mmoja, lakini raia waliokamatwa ni mmoja ambaye kwamba amepigwa bastola. Lakini wengine wametoka kwa hakuna jambazi alifariki kwa hapa leo. Ni 7. Sana kidogo. Pata kwa hiyo nyumba inaishi familia moja. Bila shaka wamepanga. Na mwenye nyumba ni nani? Mwenye nyumba jina simfahamu, ila tunamfahamu msimamizi wake ambaye kwamba anasimamia. Mwenye nyumba anaishi Temeke. Aishi hapa. Labda katika eneo hili ni tukio la ngapi kutokea? Eneo hili matukio yanatokea, huwa yanatokea mara kwa mara, lakini katika eneo hili kama hili, hii ni tukio la kwanza. Msimamizi na ni mwenyekiti, mmeshaanza utaratibu wa kuwatambua wakazi wa maeneo yenu kama ambavyo imeelekezwa? Huo utaratibu tumeshauanza tayari. Lakini hao mlikuwa mwatambua? Ilikuwa bado kwa sababu kimeelezo kwanza wanaingia usiku na waliokuwa ndani. Mimi mwenyewe binafsi sikujua kama nyumba ile wanaishi watu. Zaidi ya FLM unajua kwamba wanafanya biashara hapa ndo uani hakuna watu. Lakini leo hii ndo nashangaa kwamba naambiwa kwamba wanaishi watu uani. Kwa kweli nilikuwa siwatambui. Na mtu yote kila anayepita pale ni pako kimya sana. Kwa hiyo inasemekana hata nje walikuwa watoki huko. Wanakaa ndani. Walikuwa ni watu wa jinsia moja ama walikuwa ni familia? Hapana, ni wapo tofauti na watoto, walikuwepo watoto, unaona, pamoja na watu wazima.
mpaka usiku kuamkia leo tumetokea jambo kusikia sisi ni mabunduki, lakini hatuelewi ni nani wala ni nani hapo yatokea, afu ni jirani zetu hapa. Tunafahamu kwa sura. Kwa sura tuwafahamu. Sasa wewe jirani yako mfahamu kwa vipi? Mimi ni mbali kidogo na hapa, lakini nimesikia tu ni mabunduki. Mpaka nimeenda kibaruani, nimeaga, nimerudi kujifidia tatizo gani? Kujifidia ni majambazi sijui wamekaa hapo, sijui walikuwa sehemu gani, sijui ndio nipate taarifa zaidi niweze kuelewa. Na bwana msikiza mwenyekiti pale anaweza kujua jambo gani lililotokea kwa sababu muda nilikuwa vosifu. Mwaibale. Mkono kama mbao. Hao wanatimulia. Nani? Huko zitalia sasa hivi. Kule zitalia. Si unaona analinda? Zitalia sasa hivi. Unaona washasimama. Ngoja nifanyaje? Hapo watu nao wanaelekea hai picha yangu. Tunaona wameweka pale ulinzi kwanza. Wametageti pale. Bado. Alafu kuna zote kuna watu. Kule kuna watu na huku ndani kuna watu. Wamesimama kama walivyosimama. Mwaibale.